Niaji. Unu leja mwako kuletenga form. Uni jiji Kagombe mbunge wa Gatundu South. Sasa, hapa kuna form. Na form ni kujituma. Form ni kuenda pale plugmtaani.org. Uende pale, uweke video ya 1 minute. Kama ukona business existing, ama ukona idea noma sana ya business, ambayo umeshindwa kuwekelea munde pale, capital ama unataka boost. Uende uweke pale idea, na sisi tutaiangalia. Alafu tunakudunga 10 million Kenya shillings mwenye anashinda, alafu 5 million Kenya shillings mwenye atakuwa na mambili, na 2.5 million Kenya shillings mwenye atakuwa na matatu. Lakini hapa kuna mchoro, lazima ukue 18 years to 35 years of age, alafu kuwe na idea noma. Hii kitu inaitwa Plug Mtaani Business Idea Competition. Na mimi nikikuangalia hivi najua wewe unaweza shinda hii 10 million. Wewe unaweza kuwa mshindi wa 5 million Kenya shillings, na wewe unaweza kuwa mshindi wa 2.5 million Kenya shillings, na kuna zawadi zingine kibao. Na pia tutakuchanua, tutakupatia form, tutakupatia plug. Plug Mtaani, vijana to invest.